kuna suite master bedroom. Okay, master bedroom hiki ni chumba ambacho ni kikubwa kuliko vyumba vyote. Mara nyingi huwa ni inaitwa ni parent room au ni chumba cha baba na mama. Kwa ndani kinakuwa na dressing room na washroom. Yeah, lakini self contained ni chumba chenye ukubwa wote lakini kwa ndani kinakuwa na washroom. Mtaalamu yote ramani ya nyumba ni lazima jenge mwenyewe. Hapana, sio lazima. Nyumba au jengo inaweza kujengwa au